This is an epic day in this country. And I think deservedly so. Tinga Wood Yalego, Engineer Right Honorable Raila Molodinga, Aosha Agolide, Kurugorio as his candidature. Yeah, the AUC. Yes. Ona actually, the Katada Kaida told you to head to go to the Korea, the Korea State House. Yes. Nairobi. Yeah. And then I told Kaido. Launch you magic, eh? Magirani, I don't know, take it, eh? Yes. Reketuga launch your name, eh? Yes. It's a big one. You know, in this day, 14 years ago, we promulgated. Oh, yes. More than the anniversary of my Kaiko Minena. Yes. Yaga Tifa 2010. Kugogia Tony Giato Costilla Miakata Erego Koki Menya, yet a promulgation. I get to the Yaki with there before. Yes. I call a mayor city out here with us, Yanazi Ore to a little. Mayor Mayagarit. Yamaritua. Kurigara de Kiraria. Your promulgation in Melanas Vida. Promo? And a promo? Promo? Promulgation. Proma? The Promax. No, that was a big day. It was a big big day, a big moment for this country. Because you are 2010. Oh, yes. You can remember that was a big day. It was historical. After, of course, a serious, work that was done. Reforms did not yet know to Gen Z. Even the likes of Jimmy Agri or Kinapolo Kivugi Muite. But I had reforms today. Yes. Tene. During the days of one party state. Reforms. O yuka kati fakara ka bere. Karaka asparoga ikana karika. Ere atuo 5. Yes. Ere aishu guana na idigo ya reku. That was not the bomber's draft. Not the bomber's draft. Because the witch draft. No, bomber's draft ni atuo 5. Ni atuo 5. Ni azoki ya kiregu. Ni azoki. Yes. Yes. Then eventually we were able to, in a momentous way, promulgate the 2010 constitution. It's 14 years today. Oh, yes. Na mudanyozi yogwezi ya Raila Tinga Wood Yalego. So na kenea kire passion munu na reforms ya furu liyo. Neki wala kia mimi nataka tuweke hiyo siku ya katiba. Siku ya kukumbuka katiba. Hiyo siku ya kukumbuka katiba niyo nataka tuzindue. No, Raila niedete maudu grand, maudu manene. No, Raila and grandiose are one statement. Maudu makene grand. Grandiose. Grand coalition. Launch ye na akeli. Onokone amuiniri. No, gwenu mukire. Eh, nejoke. Eh. Netramu mazisi ya korugoli yogwa kioneki. Na safari. Zafuri melongoele. Right, Honorable Raila Odinga. Niarago tell you around, Yago tell out Yamwaka. Yago the AUC. Hadam Wanara Makaga may go on a lady. Nemuga Zabu talk on Yawaburi. Narunake. Arunaka Muniniwa President Tilagavawa Chagua. Special appearance. Yeah, I'm a president. It was grandiose. I was following it. Yes. And we are assuming as you're more carry those are our votes. Yes. Modo Tanaroga Mana commit. Yes. Niaroga Manaki on Nekia, Laila Molodinga. Nigimaki Jokamatu, you need it out to Mara carry the old. Go get on Sami Ali. Yes. Luhuri. Nagi. Kikwete. Yes. What he said. A gentleman. That is a polished gentleman. Yes. Na president wa Korea South Sudan. Yes. Salva Kiir Mayardit. Did. Those are the chair of the East African community. Yeah. Inuwe chair wa kahida kaka. Yes. Nanda isimi asoto mera prime minister. Wari akiru akiri to muno. Kuli kuli kete kuru kete kuti. Tegele wakiti kuli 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 Raila Odinga. Kuli wara Raila. Kuli tu mera kuli tu mera Kenya.
No, but the translator was very Polish. Yes. Ona enarwado na onemato mire waziri. Yes. Na kya na leto irito. Irito piyo. And of course, the moduru ya say mani wa muherega. Da kya irito mo. Moduru wa mudegi. Wa horio. Oh. Oya una grado miti. None other than Supreme Sheriff Baba Muhosi from Uganda. From Uganda. No, she don't take me car. I came here. I'm not going to get it. Yeah, you're going to Yeah, na wodi kire ria hayo ka kure kire ria ugatiri. Eh tonmona kata munogire ri. Yes. Eh ko muti ko da story sia ko muti ge kunjetete. If you are This is the word. The fifth. So in Uganda there have not been many. So I have many speeches. Agutaragiria horo wa bara yari. I remember which country agutaragiria. Yes. Bara ya yawe ya. Akauga riu andu aingi ri. Riu mathomage eta history. Oh, yes. No harewe, that is not history. It's current affairs. And it does not give a who. No, it doesn't. Just the one that I'm out of my turn. So those things have happened when I was still out. I was not even the ages of Gen Z. I was going to read you today. It a me bar in the corner. You were history anyway. I've been actively involved in the struggle of Africa for 64 years. Man, that's a more than my shell. Oh, you are. I didn't go to Florida on the strike. No, like, yeah, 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 Eh, no, like a two round yard in Neoko. Neoko? Oh, he's going to have a ball in the evening. Siliona. Silingalia. Leon and Paca Mamma Samia. The Kuya and Paca and a Fuma. One week was a sound. Sasa Tupanga, Sasa Sasa. Sasa William Ruto Rice. I'm sure Mimi Messia Zinduliva. That's a campaign. Yeah. Anuru Kangamaki. How happy Maudoma, Papi Duru. Nakoti, Bora to go. Asa. Continue to walk in at the What did it? Nina Sababu. Hatiaro or Okari. Era maje kwa mtu akiiba kura ya baba kwa istia huo utamuka asubuhi tunaenda kulinda kura utakaa usiku wa manane tutakaa huko polling station national polling station itakuwa wapi si Bomas iko Bomas kwa pala Bomas iko wapi ya pala iko Bomas iko ni sababu tutatembea mguu Addis Ababa Road, Pala in Australia. Pana Uko, Ethiopia. Ay, ay, bona mame pereka mbali ndio waibie mama. Wakuje waesabie huku. Situko na Bomas. Mahali watu wanaweza tembea. Mahali tunaweza kuja tulinde kure ya baba. Mbona hatujasikia kumetangazwa voter registration? Ewe kuna deraiki yoguo. Pana hiyo siyo hiyo ya nini ya siafu wote. Nani wanapiga kura? Wanasindana na nani? Nikuuliza tu unataka tujue wapinzani. Kuna mtu anasimama na Jubilee. PNU. What do you
Hakuna chama. Na sasa hiyo ni campaign gani? Lakini baba ni ODM. Lakini baba hata kama waitisi chama, ni mzuri aseme yeye ni ODM damu. Awasi wacha hiyo title ya ODM. Na sifuna biwe. Tutaki kujua kama campaign ni corporate ama ni social. No, you they will have a hard time telling them. Ah, leo mutira fataranio. Andu ni maigira fest rile. With a better hard. Mutire delegation in the fest. Eje mutire hard hot dish ni. Ni wanya gothiere thufuria. Mugothio hard itagine. Tunataka siku ya election yenyewe. Tukue 10 million strong. Ndio mwa kwesi ya nebakero. Rocio ndereciria kuma rocio. President yena ishera gitarukia Nyanza. Yegua. Na ndereciria ndimagagithie na chumaliet. Ya mother thou rere we. I think it is very strategic. I'm sure he will be received like Luanda Magere. President nake no mushori. Ndirakwera kuwa kamukiro ta Luanda Magere. Amurugurio muthi. Yes. Na mwitire guest nguo kuma jawa. Yes. Na kemu da nyo geroke ground kwake. Simuliona nilileta paka viongozi kutoka Afrika mzima. Wa support huyu baba. Nataka baba ende EU. Tunataka tutapiga kura. Sasa hiyo bana bana hiyo. Hiyo si yetu ya. Na uambie Chebukati. Chebukati. Apana jaribu. Kutike Chebukati. Hii bwana haina Chebukati. Kwani nyinyi hamsiki? Chebukati ndio rumo bwana. Anji African Union. Huyo Chebukati ya huko ni nani? Nani agent? Ini kabenta na subama. Tunataka tujue agent wetu ni nani. Ndio tujue wale wanaangalia kura. Musijaribu kuibia chuma liet. Oni metelele jere giraudi. Mwathe ni aethie ku. Mere asalale. Kume munapenda huyu baba namna hiyo. Baba ni mtu yetu. Na wewe Ruto ni msalendo. Wewe ni msalendo. Na 2027. Ukiagikisa baba anyaibiwa hii. Hiyo sasa my friends, hiyo taaina mambo ya kuimba hiyo. Hiyo sasa hiko klasi yake. Hiko ligi huko juu. Sasa ukipata akipata hiyo 2027, sisi tunakupatia block. Tutaenda pale hata kuna kungalia. Tukiona tu wilibaro tunatia. Bora ujaribu ubadilise nembo ya chama. Uweke machungwa ndogo juu ya wilibaro. Bas. Tunakubitisa saa tatu. Kuna mtu atatisa wewe. Unajua hata we kitambo ulikuwa ODM. Watu wa ODM tunawajua. Na wewe Rais Ruto ulikuwa ODM. Pentagon. Si ulikuwa kwa Pentagon. Sasa ukiingia ODM utoki. No, I am looking forward to see that visit. We'll see it tomorrow. No, the president will be received with pomp and car. They will manage how they give and take. And what's your colleague now? On a matriame, I'm with ground. I think it's going to get February. Next year. Bono, I'm a tragasa, my pema. Hii sasa ni ya diplomasia. Azunguke nchi zote za Afrika akitafuta ile kura kubwa. Sio hii yetu. No, kaiwa president. Sasa unaona mimi. Jamani, si mimi ni muungwana. Nimesema baba apate kiti kubwa hata kuliko yangu. Si nimesema apate kiti kubwa kuliko yangu. Sasa mimi ni mtu najipenda ama ni mtu muungwana? Sio, sasa nimefanya ungwana.
Baba atakuwa kiongozi wa Afrika. Mimi ni kiongozi wa Jamhuri ya Kenya. Nani mkubwa jamani, na wauliza watu wa Kibos. Nani atakuwa mkubwa ya mwingine? Sasa mnarudi msimuniletee gisrani ya nini? Eh, ya rafote.